matumizi yao yanatumika bila utaratibu, nani huwa anazikusanya? Anazikusanya mtendaji wa kijiji kwa kushirikiana na halmashauri ya kijiji. Lakini tunataka taratibu. Mtendaji wa kijiji yuko hapa. Yuko hapa mtendaji wa kijiji hapa. Yupo, yupo. Haya, mtendaji wa kijiji njoo hapa. Yuko hapa mtendaji wa kijiji. Njoo hapa mtendaji wa kijiji. Haya, mtendaji wa kijiji, hebu tueleze. Wewe unakusanya kiasi gani kila mwezi? Mheshimiwa Rais, mapato yanakusanywa kulingana na idadi ya vibanda ambavyo viko senta. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kwa mwezi wewe unakusanya kiasi gani? Kwa mwezi tunaweza tukakusanya 500,000 mpaka 600,000. Kwa hiyo ukikusanya 500,000 hadi 600,000 kwa mwaka zinafikaga bilioni 100 na kitu anazosema mwenyekiti. Kimsingi mheshimiwa, niseme tu kwamba nataka ukweli nijue ili kusudi tusichangiane hapa. Mheshimiwa, mnamo mwezi wa 3 ukaguzi wa mkoa umefanyika na wamekagua vitabu vyote pamoja na risiti zote tunakusanyia mapato. Miongoni mwa hoja ambazo tumezipata, hiyo hoja haikuwepo. Sasa sijaelewa ni kwa vielelezo gani pengine anavyo watuonyeshe ili kujiridhisha na mambo. Kwa sababu kama unakusanya umesema 500,000. 500,000 mpaka 600,000. Haya, tukichukulia 500,000 kwa miezi 10 ni milioni ngapi? Milioni 5. Kwa miezi 12 ni milioni 6. Hizo milioni 100 zimetoka wapi mzee? Mwenyekiti, hebu tusaidie. Hizo milioni 100 lakini zinatokana na makusanyo ya WMA. Kila mwaka tunapewa, sio umesema haya makusanyo yanatokana na mtendaji wa kata. Ina maana kwamba WMA inaingiza kwenye mfuko wa kijiji kulingana na nani anayekusanya hii W nini umesema W nini? WMA. Hizo pesa ya WMA anakusanya nani? Wanapewa mtendaji wa kijiji ndiye anapewa. Halo, umeshapewa hizo hela milioni 100. Nataka tulimalize hapa hapa. Mheshimiwa Rais, fedha tunazozipata kupitia mfuko wa WMA hatukabidhiwi keshi. Ni fedha ambayo inaingia kupitia akaunti ya kijiji. Na akaunti ya kijiji kwa maana ya bank statement inaonyesha fedha zote tunazozipata. Na miongoni mwa hesabu zilizokaguliwa ni pamoja na hizo, kwa sababu sisi ni kijiji ambacho tumejiunga na jumuiya ya uhifadhi ya wanyamapori. Umeshapewa kiasi gani kutoka kwenye mfuko huo? Huwa wanatupa kwa kila mwezi, na lakini mapato yanategemea na makusanyo yao waliyokusanya kwa kulingana na walio na. Ulishapewa kiasi gani? Jumla ya hesabu ambayo mwezi uliopita uliletewa kiasi gani? Mwezi uliopita nimepokea milioni 30. Milioni 30. Ndio. Kwa hiyo kama kila mwezi huwa zinakuja. Kila mwezi inakuja, lakini siku ni rate hiyo zinatofautiana na makusanyo yao. Tunaashumu ni milioni 25. Ndio, kila mwezi. Ukizidisha mara 10 maana yake ni milioni 250. Ukijumlisha mwaka mmoja ni milioni 300. Kwa hiyo huyo mzee yupo. Ziko wapi hizo hela? Mheshimiwa Rais, napenda kusema kwamba ukaguzi uliofanyika na mkoa. Nataka niulize, usisubiri ukaguzi. Hizo hela ukishapewa ni lazima uzitumie katika maendeleo ya kijiji. Nataka nijue zimetumika wapi. Labda umejengea majengo, labda umeolea mwanamke, labda umehonga msichana. Ndio matumizi. Mimi nataka ndio nijue hizo. Asante mheshimiwa. Napenda nitoe maelezo ya kufuatayo ambapo yametumika kutumia hizo pesa ambazo zimekusanywa. Fedha hizo zimetumika kutekeleza miradi ya jamii. Shule ya msingi iliyopo mkono wako wa kulia, mkono wako wa kushoto, ni miongoni mwa mradi ambao umetekelezwa kwa ajili ya fedha hizo za bidii. Shule ya msingi ilijengwa mwaka gani? Ukarabati uliofanyika ni pamoja na kupaka rangi pamoja na mabati na nyumba ya nyumba zote hiyo mwalimu imepaka rangi hiyo nyumba hiyo. Ndio. Haya, nimeelewa. Endelea mwenyekiti. Kaa hapo hapo. Kuna madini yanayochimbwa Maibata. Pesa hizo haziingii kwenye vitabu vya kijiji. Isipokuwa wanagawana wajumbe wa halmashauri ya kijiji na ushahidi wa kutosha upo. Endelea mzee. Pili, tatu, ajira. Ajira, kampuni ya Grumet haitoi ajira kwa vijana wa kata hii isipokuwa vijana wanaoajiriwa wanatoka Arusha.
Lakini vijana wanaotoka miongoni mwa kampuni, miongoni mwa vijiji vinavyoizunguka kampuni hawapewi ajira. Ambao ni vibarua, vibarua wanachukua kutoka Arusha mheshimiwa. Nata wewe. Nimeelewa hapa kuna tatizo kubwa. Nimeelewa hapa kuna tatizo kubwa. Na nashukuru sana mheshimiwa mwenyekiti wa CCM. Umeeleza ukweli. Kwa hiyo huyu anakusanya kila siku 500,000 unazizidisha kwa mwaka. Analetea kati ya milioni 25 na milioni 30, siku nyingine milioni 30 na kitu, anaziweka anapanga yeye kutoka kwenye ule mfuko. Na inawezekana wanaomletea kwenye mfuko wanatumia naye. Waziri wa mambo ya ndani, nataka uende na huyu ukamuhoji vizuri pamoja na wale wanaokusanyaga fedha. Huyu mtendaji wa kijiji. Nina waziri wa mambo ya ndani hapa. Nataka tumalize haya tujue ukweli. Nenda wewe bana, wala sikufungi. Nataka ukawaeleze ukweli hawa. Hao ukiwaeleza ukweli mtapata information vizuri. Wanakwenda tu kuwahoji vizuri, ukatoe hesabu vizuri, wanani wanakulipata hizo hela, zimetumika wapi? Kwa sababu kama ni rangi hii shule. Jamani, kila siku mnapakiwaga rangi hii shule jamani. Na hapo ni majengo ya nini yale? Hospitali. Na hiyo yamejengwa kutokana hizi hela. Pia za kwako. Nina waziri wa TAMISEMI, hebu eleza waziri wa TAMISEMI hapa. Leo nimekuja na wote hapa. Jitambulishe jina lako waeleze wananchi. Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Suleiman Saidi Jafo, waziri wa nchi ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Mheshimiwa Rais, katika ile kazi kubwa uliyoifanya kuwasaidia Watanzania katika ujenzi wa vituo vya afya, hapa hali yake ilikuwa mbaya sana. Miongoni mwa fedha zile ambazo nimekuja kujenga hichi kituo cha afya. Lakini sio hivyo. Umetoa fedha zingine huku tunakokwenda, umepeleka milioni 400 kukamilisha hospitali yao ya wilaya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hapa umefanya kazi kubwa sana. Hii rangi nzuri inaonekana ni matunda makubwa uliyofanya Mheshimiwa Rais. Sasa kwa nini rangi nzuri nayo inaonekana huku? Haijaonekana huku kwenye shule. Wanakula, si ndio? Ndio. Wewe niambie unakulaga na nani? Huyu mtendaji wa kata. Mheshimiwa Rais, kwa hiyo mtendaji wa kata anakula hela zenu? Anakula hali. Ni nani? Wa kijiji ndiye anakula. Yuko wapi wa kijiji hapa? Ndio huyu wa kijiji. Yuko wapi wa kijiji? Mheshimiwa Rais, sio huyu hapa. Kuna taarifa ya ukaguzi ambayo imekaguliwa na mkaguzi wa ndani na imeonyesha kabisa kuna fedha zimetumika na zirudishwe, mpaka sasa hivi hazijarudishwa. Nani anayetakiwa kuzirudisha? Halmashauri ya kijiji. Chanata Mbiso. Mwenyekiti wa halmashauri ya kijiji yuko hapa? Yupo. Hebu njoo mwenye halmashauri ya kijiji. Ile taarifa ukaguzi kwako. Ndiyo mwenyekiti wa halmashauri ya kijiji huyu? Ndiyo. Huyo ndiye anayekula hela? Ndiyo huyo. Wananchi mnasema huyo ndiye anayekula hela zenu? Ndiyo. Haya, waziri wa mambo ya ndani, hebu toa maagizo hapo. Wewe yuko hapa na waziri wa mambo ya ndani hapa, mpe mike. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo Watanzania wote wanavyofahamu, wakiwemo wananchi hawa wanatabigo kwamba Mheshimiwa Rais anataka kuhakikisha fedha anazozikusanya na fedha ambazo wananchi wanazipata zitumike na waweze kunufaika nazo. Kwa kuwa Mheshimiwa Rais, katika kusimama kwako hapa umebaini kwamba fedha za wananchi hawa zimetafunwa, maana yake hapa kuna mafisadi. Na kwa kuwa Mheshimiwa Rais tayari mahakama ya mafisadi imeshaanzisha, ninamuagiza kamanda wa polisi wa mkoa huu wa Mara awashikilie wale wote ambao wanalengwa, wahojiwe na lifunguliwe jarada la uchunguzi, na haraka kanavyo watakapopatikana kwamba wamekula hizo fedha wafikishwe mahakamani haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa Rais. Haya, nata wewe.